pesa kwa ajili ya bima ya afya 1051, gharama ni 1500. Mm. Utakapofika shuleni utatoa hii pesa. Okay. Sawa? Okay, pesa hii utatoa kwa ajili ya kupata kukatia bima ya afya ya kuweza kutumia ndani ya mwaka mmoja. Baadaye utakapokuwa unaendelea kusoma utalipa gharama zingine. Sawa? Vile vile kuna traki hizi kama mnavyoona kwa ajili ya mchezo. Kuna t-shirt, jezi kwa ajili ya michezo. Kuna mashati mawili. Kuna uniform hizi rangi ya orange kwa ajili ya darasani. Sketi ziko pia mbili. Sketi pia mbili. Lakini kuna shamba dress hizi hapa na zenyewe pia mbili. Kuna godoro lake hili hapa. Kuna rim paper hii hapa moja. Kuna lapa za michezo ipo. Kuna begi hili hapa na kuna blanketi. Lakini kuna miche mitatu ya sabuni kwa ajili ya matumizi yake ya kufulia na ile laba ambayo iko pale. Lakini kuna mahitaji mengine ambayo nafikiri tutakamilisha madogo madogo kama dictionary ya Kiingereza kwa Kiingereza. Kiingereza kwa Kiingereza ndio ambao bado, na pamoja na full neck nyeupe. Hivyo ndio vifaa vilivyobakia na vitu vidogo vidogo ambavyo kwa matumizi yake mwenyewe. Nafikiri kimsingi tunaendelea na mchakato ili aweze kuenda shule haraka iwezekanavyo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi hivi vitu kwa binti Geriada Chilembo, ambaye kimsingi ana changamoto ya kutosikia vizuri na hata kuongea kwake ni kwa shida. Lakini naamini itakuwa ni chachu pia kwa watu wengine kuweza kutoa misaada kama hii, kwa sababu kutoka Malinyi mpaka Iringa kuna distance kidogo. Lakini tumeona tufanye hiki ambacho kinaweza kufanyika binti huyu aweze kupata elimu. Kwa majina naitwa Geriada Makakala Shilembo. Nashukuru jeshi la polisi kwa kunigea msaada huu, na pia namshukuru mdau alionigea msaada huu, na nawapenda. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi naitwa Isaya Mdundu, naishi Mbira kijiji cha kitongoji cha shuleni. Niko hapa na Geriada Chilembo, nimekaa naye toka udogo wake, na maisha yetu ni mkulima. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi kutusaidia na kutusimamia vifaa vya shule. Yeye tatizo linalomkabili Geriada Chilembo ni kutokusikia, na tunaomba angesaidiwa hata na vile vidudu akiwa shuleni ili vimsaidie kusikia. Kwa hiyo naomba na wadau wengine waliokuwa wametusaidia, naomba nawapa asante zao. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Michael Rasha. Nafanya kazi kwenye kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya ya Malinyi. Leo tumekuja hapa kutoa msaada kwa binti Geriada Chilembo ambaye alimaliza shule ya msingi Mtimbila na kufanikiwa kufaulu shule ya sekondari ya Iringa Girls. Kutokana na mahitaji maalum, kwa sababu binti huyu hasikii vizuri na uwezo wake wa kuongea ni changamoto kidogo, hivyo alishindwa kwenda shule kutokana na kukosa mahitaji mbalimbali. Sisi kama jeshi la polisi tukapata taarifa, tukafanya ufuatiliaji na kubaini ni kweli. Mpaka sasa wiki ya tatu ameshindwa kwenda shule. Kwa hiyo tukaona tulichukue jambo hili kama la kwetu na kuweza kutoa nguvu pale ambapo tutaweza kufikia. Na baada ya wananchi na wadau mbalimbali kuona hilo, akajitokeza mtu ambaye amesaidia na amewezesha hivi vifaa mnavyoviona kupatikana, ambapo sasa hivi binti huyu anakwenda kuanza shule. Na nipongeze tu jitihada za mdau huyu, kwani imekuwa chachu kwa binti kuwa na hamasa ya kusema kwamba ataenda kufikia ndoto zake. Lakini vile vile hii inakuwa ni mwamko kwetu sisi kama jeshi la polisi kuona kwa namna moja au nyingine tunaenda kupambana na uhalifu. Kipindi hiki ambacho tuna kampeni ya kuhakikisha kwamba tunawarudisha watoto mashuleni kutokana na kufunguliwa shule, lakini changamoto ni mbalimbali. Tunawekeza nguvu yetu kuona kila mmoja ambaye amefaulu au alikuwa anasoma basi anarudi shule kuendelea na masomo, kwa sababu
uhalifu unaanzia kwenye ngazi ya nyumba na jamii na familia. Sisi kama jeshi la polisi tunayo haja ya kuhakikisha kwamba kila nyumba na kila jamii tunaifikia, kwa sababu hakuna panyalodi, majambazi, machangudoa ambao wanatokea tu bila kuanzia kwenye ngazi ya familia. Kama tukishindwa kuwa na kizazi ambacho kina elimu, kinajitambua na kina malengo, basi naamini hao watu tutawazalisha. Lakini tukihakikisha kwamba ndoto ya kila mmoja inafikiwa, basi hao wote ambao wako mtaani, ombaomba, majambazi, vibaka, panyalodi na machangudoa, tutawapunguza kwa namna moja au nyingine. Rai yangu tu wananchi.